Elvo, hii ndio Kenya seed kama ujui. Kwa ndio hii, ya mambe kumbe. Eyo, temba kwa uko. Hey, iko poa. Eh. Makiza mnaifanya kimila tu vile iko. Drone za huo. Unachukua ng'ombe na mrembo yake. Sasa hizo tunataka hizi mnacheza tu hapa hivi za mtoto. Achukue ng'ombe na mrembo yake. Alex unaezana. Sasa chunga ng'ombe na mrembo wako. Sasa hapa hivi unafika ingine ingine na hivi kazi yake na mwega direct. Ah, kuna zile nyasi. Nataka tucheze hizo nyasi. Yeye hapa ni mchezo sasa. Hapa ni mchezo sasa. Kama unaangalia hapa kamera. Alafu kamera zile zinakaa kama kando kwa nini? Sasa ile wale place pale. Ah, waweza kabisa. Wapi? Ng'ombe. Hapo. Tuko nyumbani hata mang'ombe. Kuna kama mlima hapo. Eh? Ama mtaka ng'ombe zitoke ndani. Hai. Kwanza. Wachobuli. Ukichunga ng'ombe. Bona tuko na mabao hapo hivyo. Wazenga wao wamesema leo wanafanya makimila. Nimezunguka kila upande, hisia zangu sizigane.